Adamu alikuwa ndio binadamu wa kwanza Mwenyezi Mungu alimuumba. Baadaye Mwenyezi Mungu akaona, wacha nitengeneze, nimpatie msaidizi, asiwe peke yake. Karibu tena katika makala hii yangu ya moyo wangu tu. Tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na pia katika hiyo kengele, tafadhali ibofye ndio uweze kupata notification zote nitakapokuwa nikituma video mpya. Shukran. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nami katika channel hii ya moyo wangu tu, ni mie wenu shangazi. Asanteni sana kwa comment zenu ambazo tunazipata hata kupitia kwa barua pepe hapo chini. Nashukuru sana. Mara kwa mara tunasikia watoto wetu wa kike, wale ambao wameanza kuwa watu wazima, wanataka kuanza kutafuta kuona kwao, kuanza kupata kuchumbiana na mwanamume, wanasema hakuna wanaume. Kusema kuwa hakuna wanaume, hatujaelewa ni hakuna wanaume kabisa ama hakuna wanaume wanaofaa kuanza maisha ya ndoa, ama wamekutana na wanaume wakasema hakuna wanaume. Kuna wanaume ambao wasiofaa na kuna wanaume wazuri wanaofaa. Kwa nini imekuwa kuwa wanawake wetu wadogo ambao wako katika hiyo hali, wengi wao wanasema hakuna wanaume? Wanaume hao wanapatikaniwa wapi ambao wanaofaa? Na imekuwa ni vipi kuwa sisi wanawake tumekaa tukijiuliza maswali mengi, kwa nini hakuna hawa wanaume? Unasikia hakuna wanaume kutuoa. Wakati msichana anapochumbiana na mwanamume na kijana, wanaanza kujuana, lakini imekuwa na sifa kuwa wanawake wa siku hizi wamekuwa wanataka na wao kuwa mbele, wamejisahau kuwa wao ni wanawake ambao wanataka kutunzwa. Tusisahau pale mbeleni nimesema kuwa Adamu alikuwa akifanya shughuli zake kama kawaida. Kama alikuwa anaenda kujitafutia, akijua hiyo siku akiamka atafanya nini, alikuwa yofanya zile shughuli zake. Alikuwa anajua kuwa kuna, kama alikuwa ni kuwinda, kujitafutia chakula ale, maanake kulikuwa kuna kila kitu pale. Lakini sasa imekuwa desturi, wakati mwanamke anapoanza tu ule urafiki na kijana, ni mambo ambayo ni ya kushangaza siku hizi. Unakuta msichana yule anapofika kuambiwa kuwa ningependelea nije nikuchukue pale ulipo. Kwa siku hizi unasikia anataka apelekewe pin. Kwa wale wanaoelewa, ile pin katika ile hali ya siku hizi itakuonyesha pale unapotakikaniwa kuwa, njia na barabara na kila kitu. Walakini mwanamume huyu anataka kuwa gentleman, aje akuchukue wewe ki-gentleman, akupeleke pale ambapo anataka kutembeze. Lakini kwa vile mwanamke labda una shughuli zako nzuri, una gari lako lizuri, unataka ajue pia wewe wajiweza. Asije tu yanichukua tu, atanichukuaje? Mimi pia najiweza. Hata kama si hali ya wewe kuwa na gari, unakuta pia unasema tukutane huko mbele. Sasa ile masculinity ya mwanamume inaanza kufifia tu pale. Maanake anajua yeye ni mwanamume, anataka ajisikie mimi ni mwanamume barubaru. Huyu msichana naye anza kumpenda, nataka nende nimchukue. Kuwa pia atakuja na magari ya kawaida. Naweza kuja atakuwa na kuna baisikeli yake. Naweza kuwa hata atatembea aje akuchukue. Lakini sasa unakuta wewe mwanamke unaanza kujipandisha mahali ambapo hufai kuwa. Maana wewe lazima
uwe like a lady, ungojee kwa taratibu. Mtu amekwambia nataka nje nikuchukue jioni kutoka kazini, twende kwa mkahawa, usimwambie tukutana mbele mbele. Mpatie fursa yule mwanamume ajisikie kwa yeye ni mwanamume. Maanake hapo ndo sasa utaanza kulia kule mbele mbele. Huyu haji kunichukua, pale mwanzo tulikuwa tukitoka, lakini wewe pale mwanzo ulianza kupabomoa. Ulianza kubomoa. Ukiambiwa unakuja kuchukuliwa unasema drop me the pin. I'll find my way out. Let's meet. Tukutane huko mbele mbele. Yule mwanamume anataka kuchukua ule control. Anataka yeye awe ndio yeye anachukua ile control. Sasa wewe ushaanza kuchukua control wakati wa urafiki, wakati mnapoanza kujuana. Sasa hapa kunaleta matatizo kiasi. Hata kwa hivi sasa utakuta sisi wanawake tunajikuta tukisema wanaume wameolewa, wamezaliwa na mama mmoja. Na unapokaa na yule mwanamume unaanza kusema nyinyi nyote mko sawa. Sasa yule mwanamume huwa haelewi mimi niko sawa na nani, sija kuelewa. Lakini ni matamshi ambayo hayawezi yako pale moyoni, kwa sababu umelinganisha. Sasa umetoka kwa uhusiano ambao ulikuwa ni wa kuhuzunisha, unakutana na mtu unaanza kumlinganisha na yule ambaye alikuwa ni ex wako, ambao sasa unasema hata uko sawa. Hata unapokutana naye kichwa kwanza unaanza kumuuliza maswali, utafanya hivi, wewe ni hivi. Umelinganisha ukasema wale wanaume wote wako sawa. Hawako sawa. Kuna wanaume ambao ni wazuri, wana tabia zao nzuri, wana heshima zao nzuri. Lakini iwapo labda ulipata experience mbaya, na unapopata mwanamume mwingine ambaye anakuja kutaka urafiki na wewe, na ukianza kumlinganisha na yule ambaye alikuwa hapo, sasa utakuta watu wanaanza kuingia baridi. Na sasa wewe utakutana na watu unasema labda mimi siko hivi. Kwa nini mimi nakutana na watu alafu tunapofika mahali fulani urafiki huu unaanza kuingia majini. Na inakuwa ni tabia, na unaenda ukisema wanaume wako sawa. Hawako sawa. Wewe ni ujiulize, ni mimi ni kitu gani ambacho ninafanya kuwa hawa watu wanapokuja kwangu, wanapofika sehemu fulani ama muda fulani, ninakuta kuwa urafiki ule unaanza kufifia. Saa zingine hata unaanza kufikiria labda mimi ninarogwa, labda mimi sina kismat, labda watu wamenitupia macho mabaya. Hujatupiwa macho mabaya na hujarogwa. Ule mdomo tu. Ule mdomo tunaambiwa ni wa kuchunga sana. Huo ulimi wetu ndio anaweza kutoa nyoka pangoni. Sasa ngine unajiuliza, ilikuwaje mwanamume yule mzuri kapata mwanamke yule? Hata hafai. Kulingana na wewe hafai. Kulingana na yule mwanamume amefaa. Kwa sababu wewe lazima uwe ni mtu ambao unanyenyekea. Ndio tabia ya mwanamke ile. Lazima tunyenyekee. Na kunyenyekea si ati ni kuwa mjinga ama kukanyagwa ama kudharauliwa. Kule kunyenyekea ni kuwa wewe unampatia yule mwanamume heshima yake. Maanake ndiye alikuwa ni wa kwanza. Asiwe yotaka kukufanya jambo fulani wasema utafanya. Umeenda kwa mkahawa, wewe ndio wa kwanza sema utalipa. Sasa unaanza kuchukua yale majukumu ambayo si yako. Wewe ni mwanamke, lazima utunzwe. Lazima ujue kupendwa, lazima ujue kubembelezwa.
Sasa pale unaposema hakuna wanaume, ni kwa sababu wewe umetaka kuwa mwanamume. Umeanza hata kufanya yale ambayo yasiyofanyika. Kuna binti mmoja alisikitisha wazazi wake sana. Manake watu wanapokuja kuchumba, kuoa, wanataka kutoa posa, wanaambiwa sisi katika hapa tunataka vitu fulani. Sasa yule kijana alikuwa hayuko tayari kabisa. Lakini yule msichana alikuwa kuna nafasi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua kuweka pesa. Hapo kama ameweka pesa zake. Na ule ukoo wake walikuwa wameuliza vitu vingi sana. Mbuzi karibu 500. Pombe kiasi fulani. Madebi ya kushikilia maji. Leso. Blanketi. Vikombe. Yale mahari yalikuwa ni mahari ambayo ukiangalia hapa yule kijana akawa hajiwezi, lakini alikuwa amempenda yule msichana. Sasa yule msichana naye akaona mimi huu muda wangu waenda, maana watu wasema time is ticking. Siku hizi watu wasema muda watembea. Muda utatembea siku zote. Hausi mami? Basi yule msichana akamwambia yule kijana, sikiza. Wazazi wangu wameitisha mambo mengi sana. Na mimi sitaki kungoja. Itachukua muda sana wewe na wazazi wako kuweza kuleta zile masharti ambayo umeambiwa na jamii yangu. Basi mimi nina mapeni hapa. Nimechukua hii akiba ambayo nilikuwa nimeweka. Kwa hivyo mimi nitakupatia alafu ndo mje mlipe mahari. Mimi sitaki kukaa, nimechoka kukaa. Wenzangu washaolewa. Sasa yule mwanamume akasema ni sawa, manake msichana alikuwa amempenda, lakini sasa yeye alikuwa anataka kujipanga na wazazi wake waanze kuleta ile mahari polepole. Lakini sasa kukaa kuna huyu ambaye yuko na namna, basi akampatia yule kijana zile senti na wakaja kwa mahari na wakaja kalipa na yule msichana akaenda. Sasa kwa vile sisi ni binadamu na huko sana, wakati watu wameketi, wameitwa, wazazi wameitwa, yule msichana katika zile hasira zake akasema, kwani wewe ni mwanamume gani? Hata mahari nilijilipia. Ushaona? Hasa zile yale mambo ambayo alikuwa yawe ni asiri yakafichuka. Babake alishangaa sana. Unasema nini? Mahari ambayo mimi nimepokea ni si ya kutoka kwa mumeo. Hizi ni mbio nyingi ambazo sisi wanawake tunataka kuzilazimisha na si wakati wetu wa kufanya hizo mbio. Kama mwanamume hana uwezo, mpe muda, lakini usiharakishe kuwa wewe unataka kuolewa. Usiharakishe ukasema muda unaenda. Kwa sababu ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu hapo awali wakati wanapokuwa urafiki, wanawake wasichana walianza kuchukua usukani. Mahali pa kwenda kutembea ni yeye. Huyo anapomwambia twende hapo, twende hapa. Sasa watu wanapoingia ndani ya nyumba mambo ni yale yale. Wakati watu wanataka kujipanga kijamii, mwanamume anasema ningependelea tuishi hapa, twende tukaishi hapa. Maanake wewe una uwezo, yeye hana. Alafu madharau yanaanza kuingia. Anapokaa unasema, mimi ndio nalipa karo ya shule, mimi ndio nalipa nyumba, mimi ndio nimenunua gari. Yeye hana uwezo wa kununua ile gari. Lakini wewe utamtia katika hali ambayo ilikuwa haitakikani kwa ule muda.
Kama lile gari haliwezekani kwa ule wakati, ungoje. Na kama halitawezekana kabisa, ungoje. Kwa sababu utaanza kukimbiza haya mambo, na pale wewe unaanza kuchukua usikani kuwa wewe ndio mwanamume wa nyumba. Wewe ndio unataka kufanya kila kitu. Yeye amesema hawezi kuishi kwa ile mitambo unataka wewe. Wewe una lazima kwa sababu wewe rafiki zako wanaishi hiyo mitaa. Hawezi kupeleka skuli ya kulipa karo ile shule ambayo unaotaka wewe, kwa sababu wewe rafiki zako ama majirani zako au wa kazini watoto wao wanaenda hiyo shule. Sasa unakuta wewe ndo umekuwa kichwa na mume ndo amekuwa shingo, na haiwezekani. Yeye basi pale atatoka polepole akuachie ile nyumba yako ambao unayotaka wewe, maanake huwezi kuwa kichwa. Wanaume wapo. Lazima tusikize katika hii mioyo yetu, tujiulize, tunaposema hawa wanaume hawapo, ni wanaume gani hawapo? Na ni mwanamume gani ambao wewe ikiwa wewe ni msichana unatafuta aina yupi ya mwanamume? Pale anapojiweza yeye, wewe usiende ukamtatiza. Kwa sababu wewe utataka makubwa. Uweze kuvaa vile viatu ambavyo vitakutoshea. Maanake unapovaa vile viatu ambavyo havikutoshi katika miguu yako, unaanza kuanguka chini. Kiatu kingine kinaanza kubaki nyuma. Mwenendo wako unaanza kuwa si ule au ambao ni wa kawaida. Wanaume wazuri wapo. Tuangalifu sana sisi wanawake tunapotatizika tukisema hakuna wanaume. Tabia zetu ndizo zinatufanya sisi tusiwe na hekima ya kujua kuwa wanaume wapo. Mpaka pale tutakapojaliwa tena, tafadhali usisahau kulike, kushare na hata kusubscribe. Bonyeza hiyo kengele, pale nitakapotuma video mpya utaweza kupata notification. Shukran sana kwa nami katika kipindi hichi cha leo.